رب ulikuwa unachapwa mpya nimechapwa nafanya vizuri kuja nyinyi wote kwanza sana sana nafanya vizuri kuja na brother Aziza leo ndio siku yenye atakufa yeye na watoto wake shindwe katika jina la Yesu shindwe katika jina la Yesu haitafanyika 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 in the name of Jesus haitafanyika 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 leo ni siku yenye tiki tuna sacrifice mtoto wazi haitafanyika in the name of Jesus haitafanyika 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 nimejaribu kumaliza nguvu nimemaliza na tutamuua amwezi maliza lazima nimuongeze nguvu ndio tushirikiane pamoja vizuri unasikia shirikiane na nani kwanza lazima nishirikiane naye vizuri na nimalizane naye nimalizane na nyinyi huyo na bibi yake na watoto wake lazima nimalizane nao leo ndio ile siku yetu tunasherehekea haitawezekana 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 haitaizekana haitawezekana kwanza hata kaburi zenu ziko ready haitafanyika eh hata kama haitafanyika lazima nimalizane na nyinyi leo leo haitafanyika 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 uweze kuchomeka hata wewe tunakumalizangu nguvu tuendelee pamoja hata wewe tunakumaliza hata haitafanyika haitafanyika in the blood of Jesus haitafanyika unaona tuliomba na tukamaliza tukamaliza yule sio huyu pia tunaweza omba na tukamaliza na mwezi nimaliza tutakumaliza hata mwenye mkao mnakuja kuangalia yuko huko hakuna mtoto anakumaliza tutakumaliza kila mtoto nimeweka sehemu fulani fulani hakuna watoto wenye wako pamoja ushindwe katika jina la Yesu ushindwe katika jina la Yesu ushindwe katika jina la Yesu fire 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 follow me hata mume yake hakuna malisana lazima nimalizane na nyinyi Fire follow me as the day of Pentecost. Fire follow me as the day of Pentecost. Fire follow me. Fire, fire, fire. Fire follow me. Fire, fire, fire. Fire follow me. Tunachoma di katika jina la Yesu. Tunachoma di katika jina la Yesu. Tunachoma di katika jina la Yesu.
Yesu. Tunachoma hadi katika jina la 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 Yesu. Chomeka, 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 chomeka katika jina la Yesu. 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 Chomeka, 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 chome
Jomeka. Hata nyinyi hakuna kitu mnafanya. Nyinyi wote mnaharibu plan zangu. Mmejileta hapa mnatafuta watoto wa Aziza, ndio? Mnatafuta mtoto wa brother Aziza. Unachoma maombi yenyewe na kisha unapiga kama kelele. Hata wewe shirikiana nao. Hakuna Mungu kama.